بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaani uzaliwe jana alafu nifundishe. Alhamdulillah wahidu ahad. Najua kinafanya. Ayyadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Awalan uhayyikum bi tahiyyatil islam wal iman tahiyyatun mubarakatan min indillah azza wa jalla. Allah wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na salamu zetu kwa binadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza nashangaa halisi imefilisika mashini 1500 spika ni mbili za alibaro zimeweka. Ni kweli maandiko ya chini yasema ukimtegemea Yesu wewe ni maskini kuliko watu wote. Ni maandiko, sio mimi. Kwa hiyo poleni mkishindwa kutuambia vile na spika zetu hapa, na mtupe hii kanisa pia aone kuendelea kufanya madrasa, kwa sababu Wakristo wote wanaona nani Mkristo kwa swali wamenyamaza. Ina maana wameelewa Uislamu ni nini kweli. Kama wangekuwa na swali wangeuliza walimu wa Kiislamu, tafunza vizuri kaeleweka. Hakuna Mkristo kuna swali, because hawana shaka Uislamu ndio dini ya kweli. Sasa yule ambaye hakuelewa ni huyu msomaji. Huyu ndio kuelewa pekee yake. Hao wengine wote wanatoa kanisa, mashallah, umeelewa karibu ya Kiislamu, lakini huyu hakuelewa. Ameuliza swali mbili. Swali ya kwanza ameuliza hivi, kama sijakosea, lakini mahali amependa kunijibu. Swali ya kwanza anasema, Waislamu mbona mkiomba mnapeleka uso wenu kusujudu? Wakati Yesu akiomba 17 moja Yohana anaangalia juu mbinguni. Kwanza nimsaidie kijana Kiswahili. Kuna tofauti ya kuomba na kusali. Yes, kabisa. Kuomba ni maneno. Muislamu anakuomba tu kwa ndege, kwa gari, kwa mafuta, kwa pikipiki. Mungu naomba na kichwa nipatie afya. Mungu sina kazi, nipe kazi. Haya ni maombi, ni maneno. 17 moja Yohana, twende. Haya ni maombi Yesu alikuwa anaomba na kuangalia mbinguni. Na ndiye mkiomba mnaangalia chini mnafunga macho. Wewe mtu wapi hiyo? Sijui wa simu ndio. Soma andiko. Na 7:1 inasema hivi. Naam. Maneno hayo aliyosema Yesu. Maneno hayo aliyosema Yesu. Akainua macho yake kuelekea mbinguni. Akasema, ndio. Baba, saa imekwisha kufika. Kwa hivyo haya ni maneno Yesu anayakariri. Anayazungumza, lakini Yesu mwenyewe ibada yake akifanya alikuwa anapeleka Yesu watu mpaka chini akienda kuomba. 29:39 cha Mathayo. Akaendelea mbele kidogo. Yesu huyo. Chukulia hii. Inasema hivi. Naam. Wataipate vizuri 26:39. Naam. Inasema akaendelea mbele kidogo. Ukianza 36 Yesu alikuwa katika milima kule. Muomba tena alikuwa na wanafunzi wawili. Alipoenda akaendelea mbele kidogo. Akaanguka kifulifuli. Akaomba akisema, unaona Yesu anaanguka na kuleta uso wake mpaka chini. Ukisoma Kiingereza pekee wasi, he fell on his face to the ground. Alianguka uso wake mpaka chini. Sasa hii neno leo tunaambiwa fungu moja, tuone ama tuweke anaimba pamoja na mimi. Hii imetoka wapi? Yuko nenga pembeni. Ibada na huyu amekwambia, mwalimu wangu ametangulia hapa. Ibada Yesu anasujudu. Tafunika kusujudu. Akaenda kwa kitabu cha Zaburi. Ikaeka wazi. Mwalimu tu alikuja hapa ameepa, hajaonyesha ibada inayofanyika kanisani. Wanakuja kuwataki ibada wa Islamu anayofanya msikitini. Kama kweli Uislamu dini ya Ukristo dini ya kweli, ungekuja na waambie Waislamu tumewaita, tumeweka mkutano ili tuonyeshe ibada yetu ndio hii ndio nzuri. Ya msikitini watae naye. Wewe unataka kuja msikitini na automatiki yako anaficha. Wewe uone mshida. Anasema Uislamu na yuko zumuache. Lakini yeye atupi. Kwa mfano mimi Muislamu, nikiwaambia mwache Ukristo nitakupa Uislamu. Kuna option, lakini wewe unataka kwenda kusujudu wakati yako hautupi. Inna lillahi ile msiba. Akauliza, wapo Waislamu mkiingia msikitini mnaambia mtoe viatu? Sisi tunaambia Qur'an sura ya 2 aya 136.
Ile miaka 36. Tembea haraka. Naam, acha nipate inasema. Naam. Semeni nini Waislamu? Ndio. Waambie Wayahudi na Manasara. Waambieni. Ndio. Tunamwamini Mwenyezi Mungu. Asante. Na yale tuliyoteremshiwa. Twende. Yale tuliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Na yale tuliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Tunamwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa. Asante. Yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka. Twende. Na Yakobo. Ehe. Na kizazi chake Yakobo. Ndio. Na waliopewa Musa. Ehe. Na Isa. Ehe. Na pia yale waliopewa manabii wengine. Ehe. Kutoka kwa Mola wao. Twende. Tofautishi baina yoyote katika hao. Ehe. Wote. Ehe. Tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake. Hivi tunafuata manabii. Je, Musa alipokuwa duniani asimiko la Mungu alifanyaje? Mkeono? Arakala sana. 20:12. 20:11 inasema hivi. Anza 12 moja kwa moja. 12. Twende. Bila shaka sisi tija. Bila shaka. Si habari hiyo. Bila shaka. Mimi ndiye Mola wako. Ehe. Basi. Basi. Wa. Eh. Biatu. Miako, hey. Hakika, hey. Wewe uko katika fonde takatifu la Tua. Musa alikuwa anataka kuongea na Mungu. Tukienda msikitini tunaongea na Mungu. Kwa hiyo sehemu binadamu anaongea na Mungu ni sehemu takatifu. Tatu kutoka. Tatu kutoka inasema ndani ya kitabu cha Biblia. Alafu utuambie nani aliyekuruhusu kuingia kanisani na viatu, si ukienda kuingia. Twende. Tatu kutoka inasema ile. Inasemaje? Sikiza, kijana Musa akasema, "Eh, nitageuka sasa niaone maono haya." Asante. Makubwa. Uh-huh. Na sababu kijiti hiki hakiteketei. Uh-huh. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Ndio. Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti. Nasema akasema, "Eh, Musa." Uh-huh. Akasema, "Mimi hapa." Naye akasema, "Usikaribie hapa." Kwa nini? Vua viatu vyako miguuni mwako. Sio rohoni. Miguuni mwako. Maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu. Musa alikuwa anavaa viatu kituma ng'ombe kule kote, lakini alipoangalia tu pale, si kwamba alikuwa imejengwa, lakini sehemu anaongea na Mungu, sehemu takatifu, kaambiwa viatu kando. Msikilize, sehemu takatifu, viatu kando. Lakini pasta akienda kulala anatoa kiatu, akiingia chooni anaingia na viatu, kanisani na viatu. Tukuelewe vipi? Tukuelewa namna gani? Kwa hivyo imeeleweka, ibada ya kusujudu iko sahihi kabisa, na mafaza tunaomba tena. Ibada ya kanisani ndio tunaomba. Iko wapi? Imeandikwa wapi katika Biblia? Mbarikiwe, karibuni msikitini. Asante sana shehe.